Habari, leo nataka niwaoneshe jinsi ya kublend logo au jina kwenye nguo ambayo ipo kama nguo za wachezaji, umeona, ambayo ina texture kwa kutumia Photoshop. Unachotakiwa kuwa nacho ni background yako, kama inaweza ikawa ni texture, t-shirt, shuka, ni wewe sasa unatumia nini muda huo. Unachotakiwa kukifanya ni ku right click, una duplicate layer. Nataka ile yangu iwe kwenye new canvas layer, kwa nitachagua new, then nitaita hii Theoracletz. Nikishamaliza ninachokifanya nita click okay, itafunguka kwenye canvas nyingine. Ya mwanzo hii hapa yenyewe ndo hii. Unachotakiwa kukifanya ni ku desaturate. Naweza nikabonyeza Control Shift U au utakuja hapa, utakuja adjustments, utachagua hapa chini desaturate. Ina maana kwamba nazitoa rangi zote, inabaki 50% gray, kwa hiyo inakuwa ni rangi ya gray. Nita click desaturate, umeona inakuwa hivi. Hii hapa ndo 50% gray, haipo kwenye nyeusi, haipo kwenye nyeupe, ni 50% tu. Kwa hiyo nikishamaliza hapa nitakuja kwenye filter, blur, Gaussian blur, nataka iwe 5 pixels, nita click okay. Nikimaliza nitakuja kwenye file, nitakuja kwenye save as. Hapa naweza nikabonyeza don't show again, lakini mostly nataka inategemea mimi nataka ni save kwenye cloud au nataka ni save kwenye computer. Kwa hiyo na save kwenye computer kwa sasa hivi, then mimi nimechagua ni save desktop, kwa hiyo inaiita Theoracletz, then nita click save. Kwa hiyo nikishamaliza hii sina shida nayo tena, kwa hiyo nitarudi hapa, nita click kwenye type hapa, nitaandika Theoracletz TZ, then nita click okay. Tutachagua move tool, nitaiweka mahali nataka iwe hapo. Nitakachokifanya nitakuja hapa kwenye filter, nitakuja kwenye distort, alafu nitachagua displace, alafu nitachagua convert to smart object, ili baadaye nikitaka kubadilisha jina la hii text inaenda tu kubadilisha kulingana na hii text yangu ya background. Ina migongo mikubwa, unaona. Kwa hiyo hapa ndo maana nilikuwa niliedit nyuma ilikuwa na migongo mikubwa zaidi ya hii, kwa ndo maana niliweka 40. Kwa hapa naweza nikapunguza nikaweka labda 30, na hapa hivi 30, kulingana na migongo. Mostly kama ni t-shirt nini, migongo yake inakuwa ni midogo, huwa tunatumia 10 kwa 10, unaona. Lakini hapa migongo yake ni mikubwa, unaona. 30 nita click displace. Kwa hiyo nikidisplace itanipeleka sasa kule nilipo save ile template yangu ambayo ndio hapa PSD. Nita click okay, nita open. Nikisha open ita load, ita apply. Kisha apply ndio hivi imeapply, unaona imeapply kulingana na mikunjo iliyopo, ndio maana unaona imejikunja hivyo vibaya. Lakini usiofu, unachotakiwa kukifanya ni right click, unakuja kwenye blending options, afuta chagua hii ya chini kwamba nataka layer yangu ya juu itoke sehemu nyeusi za layer ya chini. Sehemu nyeusi za layer ya chini ni hii, umeona. Lakini kwa vile ile layer yangu ambayo nili place hapo juu ni gray, yani nili desaturate, nilitoa rangi zote, ndio maana hapa nimechagua gray. Lakini ningekuwa nimesave PSD ambayo ni nyekundu, ningechagua hapa nyekundu. Unaona kwamba nitoe sehemu nyeusi kwenye layer ya juu, kwenye layer, yani ile layer yangu ya juu isionekane sana kwenye sehemu ambazo ni nyeusi kwenye layer ya chini, ambayo ndio nitachagua hapa. Mimi niliweka gray, kwa hiyo nitashika alt, nita click hapa niivunje hii slider, then nita slide hivi, umeona. Nataka hivyo, umeona. Nataka ile sehemu zinazong'aa sana, kwa sababu hii sehemu ni nyeusi, kwa sababu imejikunja, ising'ae sana hapa, umeona. Kwa hiyo nataka niondoe sehemu nyeusi kwenye layer yangu ya juu, ili sehemu zinazong'aa kwenye layer ya juu zifanane na sehemu nyeusi za kwenye layer ya chini, umeona. Kwa hiyo nita move hivi hadi hapo, that's right. Nitakuja hapa nita click okay. Nikiclick okay nakuwa tayari sasa. Hii layer yangu naweza nikaimove sehemu yoyote na ikablend hivyo, umeona. Kwa hiyo mimi nikiamua labda niache hapa ni mimi tu muda huo, lakini pia nilitengeneza smart object, kwa hiyo inanipa option nyingi. Niki double click hapo kwenye smart object, naweza nikaja hapa nikabadilisha labda jina, nikaandika Yanga, umeona, Yanga, umeona. Niki click okay, nikija hapa ni right click, niki cancel nita click yes. Kwa hiyo niki click yes, itarudi huku ina apply zile effects, ndio maana unaona ina load.
Umeona imeshakuja, umeona inabadilika, umeona. Kwa hiyo ni wewe sasa unataka kutengeneza nini. Ndio maana mimi niliconvert to smart object, sikutaka ku-erase size. Umeona, kwa sababu nataka nikija hapa nikibadilisha Simba, nikiclick okay, then hapa nita click yes kwamba ni save changes kule nilipoitoa. Umeona chap, inakuwa ishabadilika. Kwa hiyo ni mimi sasa hapa. Ni wewe sasa unatengeneza nini? Labda unatengeneza bendera ya Simba, unataka ionekane ni real. Kwa hiyo ni wewe sasa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na ku-like na ku-comment juu ya tutorial nyingine unayopendelea ije kupitia channel hii. Asante.